Hey, kuna demu amenita sleep over leo mzee. Leo? Hmm. Na unaenda? Yeah. Hey, unamjua? Hapana, si tulimitusi alisema tu tunaenda tu kuchill. Na utaenda na utampea? Hapana wewe usinaje mimi sipia nangi hivyo hivyo. Hey. Lazima nimweke 90 days kama invoice. Na ni kutoka ile demu naomba. So leo amesema tu ni kuchill. Ayopa na kio story. Juu kama ajui. Hapana. Yeye usinaje ndo amesema tu tunaenda kuchill. So mimi naenda huko. So na huko rada uweke simu uone. Lakini unaweza muende utoke huko usiku kwani? Wewe acha tu niende mzee. Lakini ukwe tu careful manje. Lazima. Eh, hii mzee umeniekea ni kali. Eh, unajua da kebwa mamuvi alichomi yake kama hizi. Eh, napenda hizi ma action mbaya. Have fun. Eh. You're having a good time, right? Eh, movie inashika. It's a good time, right? Hey, I just want a movie. Movie, I'm going to tu ni nini? We're watching the movie. Hey, me uta concentrate movie. Taka nuko miskiti yote ya movie. But I called you. Chill. Nini mas? Hey, chilling. Sasa sini kuchill. Sasa ni nini hizi tena? Sasa tena unaanza juu. But you see, movie neta pause nanta play tena. Lakini unajamu taka kuna movie na maliza. Hey, undaka kunikisi na unafanya watu na madu wako. Hata uwezi ngoja kasini Kenya nika friendly maze. But I called you for us to chill. Hey. Movie nita kuwekea tu. Hey, siku chill kwani, siku chill tu. Ah, mimi hata nimeboeka, wacha hata, nataka kulala. We can go then to the bed, it's comfortable there. Hati tuende kwa kitanda? Yeah. Ah, mimi nataka kulala hapa. Hata mtaani tunulanga place ingine suwa uncomfortable. Wacha tu ni doza hapa fiti tu kwa kiti. You sure you don't wanna try the bed? Nataka tu kudoza. Hata naweza lala hivi. It's not comfortable there, Jim. Well, that's what I'm trying to tell you. Mimi sijaki. Si hati ni comfort. Ilete tu kitu ni jifuniki. Okay. Nihalibutu hata hii njaro ya kona hii sinema. I don't have anything warmer for the seat. I only have this, so... I don't know, Maiko, too sour. You're sleeping in your jacket, are you sure? Yeah, I'm not going to be. Jimbo, the bed is comfortable, I promise. Well, hey, you can have your story a bed, sana. That's why you're so and do the other. We don't... The pillows can't fit in the seat. Maiko, too sour. Okay. Is it me, like... Jimo? Sasa mbona unaniamsha? Are you okay? I just wanted to know if you're okay. Come, Mimi, I'm feeling cold in bed. Unasikia aje? You can just come to bed. Mimi ni mhot bana. Sisi tuogopagi baridi. Awe unanisumbua. Wacha nipigie tu mwasi. I was just being considerate. Wacha nipigie mwasi niende. It's okay. You can have a good night. Lala tu, it's okay.